Bwana umepotea sana siku hizo. Si kupotea, naona tu wewe ni mashughuli za kijana unaelekea wapi? Mimi saa mimi nilikuwa nataka kufika hapa watao. Sasa watao town unaelekea kwani? Tao nataka nienda hapo kwanza ni buy nguo za KC. Tunaelekea KC. Eh, KC ndio nani? Ndio nini? KC sasa ni kuzaliwa kwa yeye. Kwa yeye. Eh. Sasa ni sile ni US nini alizaliwa December. Eh. Alafu mwezi wa 4 tunaziani ni kuvuka tena. Eh. Ah, na watu nini ya watu wako afya. Yaani tu nini miezi 4. Alafu kuna nini alafu ni hata wakojea nini. Ne. Namalize mwaka. Eh. Sasa sasa ni kule kijana. Unasoma? Eh, mimi na mimi usoma mimi. Unafunga dread kijana? Kufunga dread hiyo si issue brother. Hii masomo ya siku hizi si sio masomo. Hiyo si issue kwa nini? Kufunga dread hiyo hata hiyo kila mtu anafaili kufunga dread. Nendi kama nitaongea na huyu nini na huyu ni wa masomo ni mwapi nini mnasoma siku hizi. Sawa basi, acha kiana.